Hello, the Lakmam family. How are you? In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lakmam Dembra Nchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you need help, you can just reach me out through my WhatsApp number 0727 846 930. So, I want us to do an online rescuing mission of one of our sisters, ambaye alienda Saudi Arabia, anaitwa Olfa Omoke. Alipelekwa na agency inaitwa Pride Staff Agency. Pride Staff Agency ni ya mwanaume anaitwa Boniface Mungayo. Na kwanza nataka kushukuru watu wa the Lakmam family for the efforts. I know with God everything is possible. Inashukuru sana. Without the Lakmam family, mimi Lakmam mwenyewe singekuwa. But sometimes you are the reason why I'm going on with what I'm doing. So kuna mwanadada alienda Saudi Arabia, akaenda kwa tajiri wake. Akamaliza 2 weeks. Unajua au mabosses ya wafanani, kuna mabosi wengine ukifika kwa nyumba yao mtu anakuchukia tu. Inabidi anakurudisha kwa ofisi na anasema usitafutiwe kazi mahali popote, urudi kwenyu. Because they feel like hawataki kufaidisha another boss. Wako na authority ya kusema urudishwe kwenyu. So they can return you to the office, urudishwe kwenyu na waseme usifanye kazi. This is the case that happened to our sister Olfa, ambaye alienda Saudi Arabia akafanya 2 weeks kwa bosi wake, bosi akamrudisha kwa ofisi. Na mimi naambia watu, ukirudishwa kwa ofisi ni ofisi inafaa kukurudisha nyumbani juu wewe hujakataa kazi. Dama is tuned from Ria, thank you. Wewe hujakataa kazi, ofisi for the first 3 months ofisi inafaa kukurudisha nyumbani. Because wewe umeenda kutafuta kazi, umekataliwa na tajiri wako, ni ofisi inafaa kurudisha nyumbani. So huyu msichana alirudi kwa ofisi akawekwa pale. So sasa walikuwa anataka wamuuze house to house, like na hana passport yake kubaliwa saizi kufanya kazi. Bosi akurudisha kwa ofisi na akisema usipewe kazi, anamaanisha hivyo hayuko ready kukupeana kwa bosi mwingine. So huyu msichana yeye akasema tu ni arudi tu nyumbani. Then sasa agent wake wa Kenya aka reach out to the family, akawaambia wanahitaji wa raise ticket 50,000 Kenyan money, then akatia msichana ticket arudi nyumbani. Ninajua kila mtu mwenye ana watch hapa, unajua sio rahisi mtu kupata pesa rahisi hivyo ya ticket, na ni mtu alikuwa ametoka kama hana kitu. I know the situation yenye watu wanatoka wakienda kutafuta girlfriend, unapata mtu hata hauna hata simu. Like maisha imekufikisha mwisho. Ukiamua kwenda Saudi Arabia ni wakati maisha imekufikisha mwisho. So huyu mama alifikishwa mwisho, akaenda bosi amemkataa, amemrudisha kwa ofisi. Then agent akaambia familia raise 50,000 Kenyan money, ni wakatie ticket arudi nyumbani. Ye familia walienda wakachukua ng'ombe wao, wakauza ng'ombe 50,000, wakatumia agent hiyo pesa yote. Agent anaitwa Boniface Mungayo. Wakamtumia hiyo pesa akate ticket. Sisi wamtumia hiyo pesa, hiyo msichana amekaa kwa ofisi for 2 months. Ako detained for 2 months because Boniface Mungayo is demanding 110,000 more money from the family. Na ndio naambianga watu, most of the time huwa agencies wanatuangusha sana. Whenever you feel like agent ndiye atakusaidia, kumbe ndiye anakumaliza. Familia imepeana pesa yao tayari. Na tena amesema hiyo pesa itoshi, anahitaji 110,000 more ndio huyo msichana aweze kukatiwa tiketi arudi nyumbani. So ninashindwa. Na mbona hakusema mara ya kwanza anataka hiyo pesa yote? Hiyo familia wameng'ang'ana, na vile walikuwa wananielezea, kusema kweli ni watu wako chini tu kawaida, ni watu wako chini sana. Vile walikuwa naeleza, yani mzazi anakueleza, mimi nasikizanga kesesi mingi kutoka kwa wazazi na nasikia kama inaniumiza sana. Anasema tu hiyo ng'ombe ndio tulikuwa nayo tu peke yake kwa sababu ya maisha ya mtoto wetu, atunge value ng'ombe tuache mtoto wetu. Wameuza ng'ombe, wametumia Boniface pesa, na Boniface hiyo pesa amekula, bado anaitisha mo.
So nimekuja hapa kwa The Luck Mom Family. Tusaidiane kutafuta yu Boniface Mungayo, na ofisi yake ninaipini hapa, inaitwa Pride Staff. Ukiona kitu kama hiyo, that is not a good office. Petronila anasema watching you from Taif. So I'm just requesting The Luck Mom Family, atujawai shindwa. That is what I believe, atujawai shindwa. Kwa huu jamaa anaitwa Boniface Mungayo. Nataka kuweka namba yake hapa tafadhali, tumupigie. Ako Kenya. Ofisi yake iko Westland, inaitwa Pride Staff. Pride Staff Agency iko Westland, anaitwa Boniface Mungayo. Namba yake ni 0723 921 589. Tafadhali, if you happen to call this man, muulize tu, ticket ya Oliver Omoke iko wapi, yule msichana mwenye familia yake walikutumia 50,000. Mbona kudetained kwa ofisi? Imagine kama tangu arudisho kwa ofisi, amemaliza 2 months, familia yake, vile walirudisho, alirudisho tu kwa ofisi, wakasema tu mukatie ticket. They sent 50,000 to Boniface. Boniface saizi, anasema they have to pay 110,000 more money, ndiyo akate ticket. So sielewi kwa nini anataka kuangaisha hiyo familia hivyo, na huyo msichana si ati amefanya kazi, amekaa Saudi Arabia for only 2 weeks. Kuna mtu ako kwa hiyo ofisi ya Saudi Arabia anaitwa Mohamed. Namba yake ni +9665 98 868 868 049. Yes. Princess anasema hello. Let me pin this comment. Nataka kuambia watu the reason, this is one of the reasons unapata. Good afternoon, alikuwa amemaliza contract term. Hajamaliza contract, ni mgeni aliingia tu Saudi Arabia akafanya tu wiki mbili. Bosi wake akamkataa akamrudisha kwa ofisi. So vile alimrudisha kwa ofisi, alisema asipewe kazi mahali popote. Na ndio ulikuwa naambia watu, bosi hakuna authority ya kusema usipewe kazi mahali popote. Na usiwahi kubali kufanya kazi kama una passport yako. Because kuna vile wanafanya, bosi akisema urudi nyumbani, anamaanisha urudi nyumbani. So kuna vile unaweza fika pale kwa ofisi, uanze kukutumia vibaya, wanakutuma mahali unafanya kazi na ulipwi. That is what Boniface wants ifanyikie huyu mwanadada. Because ukienda pale kwa ofisi na passport yako haitumiki tena. Unajua kuna vile boss anasema, mimi sitaki huyu msichana afanye kazi hapa. Nataka arudi kwao. So, agents wamepata mbinu mzuri ya kunyonya wale wazazi wenye hawana kitu chochote. So, wanaanza kukuhakikisha, wanakuambia leta number of the next of kin. Unapeana namba ya next of kin. So, yeye ndiye ataitishwa pesa. So, vile alipata namba ya wazazi wake, walikuwa the next of kin, mama yake, akaanza kupiga kawaambia msichana wenyu, anafaa kurudi Kenya, mnafaa kulipa ticket, mulipe ticket 50,000. Wakatuma. Huyo mama alisema, mimi hiyo ng'ombe, nilisema afadhali niuze ng'ombe msichana wangu arudi nyumbani. It is 2 months now since Boniface Mungayo alichukua hiyo pesa. Hajawahi kata ticket. Jared anasema niliongea na yeye but alikuwa rudi sana. Ataendelea kukua rude but lazima tutamwekea pressure. Na hii ofisi yake ya Pride Staff Agency iko Westland. This is one way pia ya kufungua watu macho, muone kuna mashetani wengine wanapenda kukula pesa za watu bure. How comes unatumiwa? Kuna mwingine ako stuck Saudi, please sister help, since October 2022 ajai lipwa. Jamani, watu wanatoanga nguvu wapi Josephat ya kufanya kazi bila kulipwa? Huwa ninaambia wasichana, kuna mwingine ako na 3 years pia. Mtu anatoanga nguvu wapi ya kufanya kazi kama hujalipwa? Utanitafuta kwa inbox yangu. I think namba yangu I have shared. We talk more about on that case. But nataka kuambia watu, huyu Pride Staff Agency, huyu Boniface Mungayo, naomba tu watu wa The Luck Mom Family, mumuulize anataka nini. Kuna huyu Mohamed ako pale Saudi Arabia pia. Muulize, what exactly do they want? Because now, ni kama hii familia ime give up.
Imagine hawezi, mtu hawezi kukupatia matumaini. Anakuambia haya, kata tiketi, unaenda unauza your property, alafu anakwama na hiyo pesa, anakwama na hiyo pesa. Hata huyo Mungayo Boniface ni mtu mwingine, ni kama sijui kwa nini. Mbona utese wazazi? Na ukiona huyo mwanadada, by the way, if you didn't see the video, let me share the link here. This is the link. Ni kama ni mama alikuwa amejituma aenda atafutie watoto wake, ni kama alitaka kubadilisha maisha, lakini imezidi kukua mbaya zaidi. Bosa amemkataa, amemrudisha kwa ofisi. Familia yao imeuza ng'ombe, vitu zingine unafikiria, yani unaenda kuangalia unashindwa kupata jibu. Wameuza ng'ombe, agent amekula pesa. Hawa ni wale ma agents fake. Wanataka kugain vitu zenye zile. Ukiuliza wewe, mwanaume anasema unajua ni pesa ngapi bosi alituma? Kama bosi mwenyewe mwenye alimnunua ameamua kumrudisha kwa ofisi, wewe ni nani? Mnataka kumdetain kwa ofisi because you want to extort the family, money from the family. So this is what agents do by the, na ndio maana unapata watu wengine wanakufia hata kwa maofisi kwa sababu ya stress. Mtu ako depressed. Kuna watu wenye wamekaa kwa ofisi, mtu anakuambia tu unapewa mchele maybe saa 9 tena mpaka saa 9. Mchele kavu. Ama saa zingine unaambiwa ujinunulie chakula. Kwa ofisi watu wanapitia shida kubwa sana. So ninashindwa, why is this Boniface punishing this lady? Anapanishi the family, anapanishi huyu msichana. Anasema hao wasichana wanaenda wanaambiana tu lazima alipe pesa ya mdosi. So ninashindwa, huyu mdosi, kama mdosi anataka ukae kwa nyumba yake, hawezi kukurudisha kwa ofisi. Ndio unaona wadosi wengine hawezi kukurudisha kwa ofisi juu wanasema ile pesa nilispendi kwangu, kwako ni mingi sana. So there is no way naweza kukurudisha kwa ofisi. Unaona bosi anakukatalia sana. Lakini unaona sasa bosi pia akikuachilia uende kwa ofisi, agent pia anataka kufaidika. That is what Boniface Mungayo is doing. Hii ni kesi nyingine karibu ya pili tunafanya yenye agent amepewa pesa anakula. Lakini kama ule mwenye alikuwa mkali alitoa ticket, huyu pia atatoa hiyo ticket. I'm just requesting people you share this video tuone kama huyu msichana anaweza kusaidika akatiwe ticket. Huyo Boniface Mungayo, I know there are some DCI watching here. You can reach me out, I will share more details. Now Bonchari anasema hi like mom tuned, you are welcome. It is true they eat once a day. Watu wa ofisi wanateswa sana. Wanateswa sana. Na sasa yeye vile alikataa kutumika hivyo, like unapelekwa, utapelekwa ukiwa kwa ofisi wanakuona kama uko pale for free. So wanaanza kukuambia uende ufanye kazi na utalipwa. Na hakuna mahali utawapeleka. Yaani wako kama ni kama wanataka kupunish watu. Francisca anasema is watching live from Riyadh. I'm requesting you guys you help me contact this man anaitwa Boniface Mungayo 0723921589. Alipewa ticket ya 50,000 na tena kutoka Saudi Arabia hadi Kenya saizi ticket ni 30K. So alishapewa 50K. Tayari anaitisha 110. Agents hawana huruma. Agents hawana huruma. So in our pain. Anasema unajua hii biashara yangu inaniletea hasara. Unajua hii biashara vile iko na hasara. So unataka upate faida kutoka kwa watu wenye hawaja gain. Wale watu walikuwa na hopes kuwa huyo madam akifika Saudi Arabia maybe ata change maisha yao. Imekuwa the opposite. Instead of her changing maisha ya wazazi wake, amechukua ile pesa, ile property ilikuwa imebaki nyumbani imeuzwa ili yeye aweze kurudi nyumbani. So watu wajichunge sana na hii agency inaitwa Pride Staff Agency iko pale Westland. Na huyo mwanaume anaitwa Boniface Mungayo. Ni mwanaume akubita sana. Anasema hao wasichana wanaambiana tu warudi. Mbona nirudishe wasichana nyumbani na hawajafanya kazi? Mimi lazima wanipe pesa yangu. So unashinda, what is wrong with this man? Nani alikwambia ati ukifanya biashara lazima upate faida kila saa kila saa? Because hata hao Waarabu pia mnawakon. Mnawaitisha pesa mingi. Ndio unapata hata Waarabu wako na hasira na wale wafanyikazi wao because hawezi kufikia wewe, hawezi fikia agent akamgombeze. Ana ile hasira yote ya pesa yake nyali ali overchargewa inamwagika kwa mfanyikazi. So agents wanataka wakule wazazi, wakule pia mabosses, the victims wakiteseka. Wewe msichana uko kwa ofisi
na hakuna matumaini ya kurudi nyumbani, maana huyu mwanaume anataka pesa zaidi. Guys, I'm just requesting you share this video. Ninajua itafikia Destiny Helper. Dama pia Koriat. Thank you guys. I'm very busy. I'm just also, I want to update for those sisters who are in Lebanon. Tafadhali, kama ujajaza hiyo form. Ukijaza hiyo form, lazima ikuletea message. Inasema, thank you like mom for registering with us, with the Kenyan government. That is the message utapata. Usipopata hiyo message, it means ujaregister. Hiyo message itakupatia thank you note ukisha register. Kama uko Lebanon, before the 12th of October, I think it is 5 days too. Hakikisha umejiandikisha, at least mpatie government ambo time ya kuona ni watu wangapi wanahitaji kusaidiwa kutoka Lebanon. They organize themselves at least. Pia nyinyi murudishe nyumbani mukiwa salama. So if you are in Lebanon, you have not registered, tafadhali, make it happen. Kuna wengine wenye wako hawana wifi, hawana network, basi kama mmekutana mahali na mtu hana simu, remind them. Or you can help them register with your phone. Najua kuna wasichana walitoka mapema, wakaenda kwa barabara mapema, walitoka kwa mabosesi wao because walidanganywa, kuna ndege ilikuwa inakuja. Of which haikukuja. Kwa saizi, kaa kwa tajiri wako, ukiona hiyo msaada inaingia, ukiwa kwa tajiri wako unaweza kupata hata hiyo wifi, uone nini inaendelea. Kwa connected, kaa mtu mwenye ana watch news, hata kama ni kwa simu yako. So that uone the way forward. Usikae kwa giza. Usikae kwa giza. Na kama hata ujui kuandika, ujui kujaza hiyo form, but uko connected na unaona watu wanakujiwa. Sema, ambia hata watu, hata mimi niambia like mom, mimi sikuweza kujaza hiyo form. Lakini niko hapa Lebanon. You share your location. At least ndio tujue, wakianza kusaidia watu, usiachwe nyuma. So, usiseme ujui kuandika na ukose kujaza hiyo form. Tafadhali. That is the information I have for now, but I'm requesting guys, tujaribu jamaa tuone kama atakata hiyo ticket. Thank you.